Habari za jioni mpendwa mtazamaji, ufuatao utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangalia hali ya mwenendo wa mvua hapa nchini kwa muda wa saa 24 zilizopita mpaka ilipofika saa 3 usiku leo, ambapo tunaweza tukaona maeneo mengi ya nchi yetu yameendelea kupata mvua katika viwango tofauti, na kituo chetu cha Tukuyu katika mkoa wa Mbeya kiliweza kupima mvua milimita 78.5, ikiwa ni kiwango cha juu kilinganisha na viwango vingine. Hali ya mvua inadhihirishwa na picha za satellite ambazo zinaonyesha leo upo mawingu katika maeneo mengi ya nchi. Hata hivyo, bado tunatarajia hali hii itaendelea kusababisha mvua na hata ngurumo katika maeneo hapa nchini. Na usiku leo tunataja kwamba katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo kanda za Victoria pamoja na magharibi ya nchi, kwani katika mikoa ya Kigoma na Tabora kutakuwa na hali ya mawingu na mvua zitakazopatana na ngurumo kwa baadhi ya maeneo, wakati maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na maeneo ya kati ya nchi, kwani katika mikoa ya Dodoma na Singida kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua zitakazopatana na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine hasa yale pwani kusini tunatarajia yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na yatakuwa makavu, ila maeneo ya pwani kaskazini tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Hali itakuwa pia katika baadhi ya maeneo mkoa wa Morogoro, hasa maeneo ya pwani ya kaskazini ya mkoa wa Morogoro. Na kwa kesho ni matarajio yetu kwamba katika maeneo ya ukanda wa pwani, hasa pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya ukanda wa Victoria pamoja na magharibi ya nchi, ikiwa ni katika mikoa ya Tabora na Kigoma, kutakuwa na hali ya mawingu na mvua zitakazopatana na ngurumo kwa baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maana wakati nchi katika mikoa ya Dodoma na Singida tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua zitakazopatana na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yote yaliyosalia tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi na itaendelea kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo katika bahari hii tunatarajia kuvuma kutoka kusini kwa kasi kilomita 40 kwa saa. Katika pwani yote na hali ya bahari tunatarajia itakuwa na mawimbi makubwa. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inapenda kutoa tahadhari kwa wananchi, hasa wale wanaotumia bahari ya Hindi, kuwa waangalifu kutokana na hali ya upepo mkali kwa siku ya kesho. Na katika ziwa Victoria tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini. Hali ya ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo. Hapa nchini kwa kesho tunatarajia viwango vya juu vya joto vitakuwa kama inavyoonekana kupitia ramani, na kiwango cha juu cha joto kitakuwa nyuzi joto 33 katika jiji la Dar es Salaam. Mawio ya jua yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 dakika 24 na kuchelewa kule Kigoma saa 1 dakika 3 nyakati za asubuhi. Na machweo yake yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 dakika 17 na kuchelewa Kigoma saa 1 dakika 2 nyakati za jioni. Na katika bara la Afrika tunatarajia kiwango cha juu cha joto kitakuwa nyuzi joto 43 katika mji wa Niamey kule nchini Niger. Kutoka mamlaka ya Tanzania tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.